Naitwa Harriet Mkanga, mkurugenzi wa My Health Foundation. Niwashukuru sana Zaina Foundation kwa kutupa haya mafunzo muhimu ya namna ya kuweka salama taarifa zetu. Mafunzo hayo mimi yatanisaidia mimi kwanza kama mwanaharakati za wanawake kutunza taarifa zangu na pia kuisaidia taasisi yangu namna gani ya kutunza taarifa zetu za kiofisi, lakini pia ni namna gani jamii pia inaweza ikaelimika katika kutunza taarifa na matumizi sahihi ya mitandao. Vitu ambavyo nimejifunza vikubwa katika mafunzo haya ni vingi sana, lakini kuna vitu kama signals, ni vitu ambavyo nilikuwa sijui, tumebase kwenye WhatsApp, kumbe dunia inaendelea, tunatakiwa tubadilike. Lakini nimejifunza pia kutumia Twitter. Twitter ni kitu ambacho nilikuwa naona ni kigumu, na sisi mara nyingi katika taasisi tulikuwa tunatumia Facebook. Kumbe kule ni mahali ambapo sio salama, lakini pia sio mahali ambapo tunaweza tukakutana na wadau na stakeholder tukaweza kupata majibu ya papo kwa papo katika kazi zetu za kawaida. Lakini tumejifunza pia mbinu mpya na browser mpya ambayo inaweza ikatusaidia kuweka salama taarifa zetu. Kwa hiyo mimi niseme elimu hii ni pana na inahitajika sana, kwamba itatusaidia sisi wenyewe. Mimi kama mwanaharakati, kumbe mtu anaweza akatumia vibaya mitandao ya kijamii na akaniharibia maisha yangu na akaharibu pia taswira ya taasisi. Kwa hiyo ni kazi ambayo nimepata kubwa ya kwenda kuelimisha jamii. Mimi ambaye ninatunza taarifa za wanawake wengi wa mkoa wa Morogoro, lakini pia nina dini na wanawake wengi, taarifa hii kwangu elimu itanisaidia sana kuelimisha wanawake na jamii yote ambayo ninaihudumia ni namna gani matumizi sahihi ya mtandao. Mtandao unaweza ukakukutanisha na viongozi, unaweza ukakutanisha na wadau endapo utautumia vizuri. Mimi unaposti kila siku. Kwa hiyo ni elimu ambayo mimi nishukuru sana Zaina Foundation kwa kutuletea katika mkoa wetu wa Morogoro.